Mungu ni mwema kila wakati. Jana ninakaa kwa mlango yangu. Ninasikia kuna luluma. Ninaambia hiyo ni mvua inanyesha au ni ile kitandaliki kinafanya. Ninasikia kaka. Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko. Haya. Ingine ile ya nyuma ni kidogo na muna hii. Kanaanguka hapa kwangu. Ninasema ni hii ni nini? Waasa nikimbie. Ninaanguka hata usiku mia lali. Ni muhimu kukutia. Ninaanguka. Ninasema Mungu kama siku yangu inafika, chukua mimi mwema. Hapana chukua mimi iko na tabu sana. Chukua mimi kile iko na unyenyekevu na baraka tubu. Shosho mmekuwa na hii shida kwa kipindi hiki. Tunataka maende go away. Angalia. Asante.